Ni mchakato huo niwekea hapo kitu mara fulani onyesha mchakato unaofanyika kimoja tu mchakato huo gari za hukumu zinatoka natokea huko gari za kiangalia huko mchakato huo unafanyika katika hekalu la mbinguni chumba cha pili ili mtu ahesabiwe haki na umeandikwa kwa muhtasari na mpangilio mzuri Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Dosa shida ona hakuna anayefungua Biblia, mnasubiri mimi niwasomee. Padri alikuwa anasema neno tumdero neno la Mungu. Wanajibu anasema tumshukuru Mungu. Mnajua mlio kwa huko. Wao hawasomi. Anamaliza tu akimaliza enendeni kwa amani. Wameondoka. Sasa na nyie ndio mnasubiri mimi niwasomee. Soma basi Warumi sura 8 mstari 29. Na huko unaona hakuna anayejitingisha. Warumi 28 Warumi sura ya 8 mstari wa 29 na 30. Neno la Bwana linasema maana wale aliyowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Fungu la 30. Na wale aliyowachagua tangu asili hao akawaita. Na wale aliyowaita hao akawahesabia haki. Na wale aliyowahesabia haki hao akawatukuza. Naona huo ndio mchakato wa mtu kuhesabiwa haki kwa imani. Na kwa kweli tuseme tu kwa mujibu wa Biblia kama mtu hajapitia mchakato huu ni vigumu kuokolewa. Hana wokovu. Kama mtu hajapitia mchakato ambao mtume ameupangilia vizuri kabisa unaofanyika kwenye hekalu la mbinguni, kwa kweli yeye hajaitwa mwana wa Mungu. Sasa angalia mchakato unaofanyika. Ameutaja vizuri mtume, anasema kwanza ni Mungu kukujua. Maana anasema wale aliowajua tangu asili. Aliwajua tangu asili huko. Yaani neno asili maana yake kabla hata hawajafikirika kuwepo. Yaani akawajua tangu asili. Anasema hao akawachagua. Aliyowajua tangu asili hao akawachagua. Njoo mtoto mletee mtoto huyu hapo. Mama niletee mtoto huyu shika huyo. Hao aliyowajua tangu asili hao akawachagua. Naomba nyinyi nishika nani? Nani wao wana kazi? Nani anaweza kanishikia? Nishikie mic wewe mwenyewe. Hao aliyojua tangu asili. Mungu anajua yote, hakuna ambacho hajajua. Mnamuona mtoto huyu? Mnamuona mtoto huyu? Ajama simseme, mnamuona mtoto huyu wote? Ndio. Anaitwa nani? Regina. Ayo Regina. Yeah. Mungu anajua mpaka kitukuu cha huyu mtoto kwa majina yake. Ndio ni Mungu, amina. Amina. Wewe unajua jina la mtoto wa kwanza huyu atakapozaa. Hata mama yake hajui. Lakini Mungu tayari anajua huyu mtoto atazaa, alafu atamuita mtoto wake wa kwanza jina fulani, atazaa watoto kadhaa. Kila mtoto atakuwa na jina fulani. Wakati huyo mtoto atakayezaliwa na huyo mjukuu atakayezaliwa na huyo kitukuu atakayezaliwa na huyu wala hata hana wazo hata la kuzaa. Wala hamjui. Mungu ameisha mjua. Sasa anasema hao aliyowajua tangu asili kwa kutoka kwenye tumbo la huyu mtoto ameisha wajua. Hao akafanyaje? Akawachagua. Mpeni Mungu amini. Amina. Sasa simeelewa tayari. Aliwajua tangu asili wakiwa matumboni mwa mama zao. Wala wajafikirika kuwepo. Cha kwanza tu akawachagua. Kwani alijua tangu asili kwamba watafanyaje? Aliwajua kwamba watakapozaliwa duniani watafikia kipindi wataiamini na kuikubali kafara ya mwanae Yesu Kristo kwamba inatosha kwa dhambi zao. Ameishawajua. Kwa hiyo tukichukulia mfano tu huyu mtoto ni muelewe, lakini kwenye tumbo la mtoto huyo kuna ambao Mungu anajua kwamba
hawatamchagua, hawatachagua kuiamini kafara ya mwanae. Hao hana mpango wa kuwachagua. Ila ambao aliwajua tangu asili kwamba hawa wakizaliwa anaweza kaishi maisha mabaya, lakini baadaye atachagua kafara ya mwanangu. Anaweza akazaliwa hapo hapo akaichagua kafara ya mwanangu. Anaweza akaishi akakaribia kufa akaichagua kafara ya mwanangu. Hao akawachagua. Kwa hiyo mchakato wa kwanza ni Mungu kukujua. Mchakato wa pili ni Mungu kukuchagua. Akishajua anakuchagua. Ndio fungu linavyosema. Hao aliyowajua tangu asili, mstari wa 29. Sasa ni kwa maelezo yote nikisema usome Biblia utapata hamu ya kuisoma. Hebu isome sasa ile fungu ni mpangilio huo sasa. Kama moto wako hautoshi, washa tu tochi uliangalie ile fungu. Sibaki tu kunisikiliza. Fungu linasema wale waliojua tangu asili aliwachagua tangu asili. Kwa hiyo kuchaguliwa ni huko nyuma, aliwachagua, sio anawachagua. Alishawachagua huko nyuma, yuko kwenye wakati uliopita. Tangu huko aliwajua huko tangu asili. Bado hajaumbika hata tumboni akawajua. Alafu akawachagua huko huko tangu asili. Alafu baada ya kuwachagua nini ikafuata? Na wale aliowachagua tangu asili hawa akawaita. Huko huko akawaita. Hatua ya tatu, mchakato wa tatu ni kuwaita. Alafu wale aliowaita akawahesabia haki. Mchakato mwingine unaofuata hiyo. Alafu aliowahesabia haki akawatukuza. Sasa naomba watu wawili wasimama. Nikuonyesha hao akawaita. Aliowajua tangu asili hao akawachagua. Aliowachagua tangu asili hao akawaita. Yaani ampendi kuja ndio shida yenu, kana kwamba mnanilipa. Sasa huyu mzee ndio aje vijana mmekaa. Simama hapo. Mzee rudi tu kae wewe vijana, Mungu akubariki. Vijana ndio nitakao aje. Na mzee ndio akiambia kuja, simama hapo mwangalie huko. Simama hapo basi mwangalie huko. Kisaidia kidogo. Sasa naona akawaita. Unapoitwa unaweza kuitika au usiitike. Hapo ndipo inakuja swala la kuchagua kuokolewa au kupotea. Anaweza kuwa Mungu alishakuchagua akujua tangu asili akakuchagua. Hatua ya tatu akakuita. Sasa akikuita unaweza ukakubali kuja au usikubali. Sasa mimi nitawaita. Mmoja wenu wewe utaacha kuja, wewe utakuja. Ili wete tofauti. Hao aliowajua tangu asili, hao akawachagua. Sasa hao nilishowajua tangu asili, nimewachagua. Hao aliowachagua, hao akawaita. Ili wakija nyumbani kwake wafananishwe na mwanae mpendwa, ili yeye awe mzaliwa kwa. Sasa anawaita. Hao wote nimeshowachagua. Sasa kwenye kuita ndio kuna swala la kukubali ukubwa au kukataa. Yeye anawaita. Katika Kristo amewaita wote aliowajua tangu asili, akawachagua. Sasa mmoja aje. Naona. Unaona? Njoo. Mmoja amekuja. Kwa unaona kwenye kuita hapa imeleta tofauti. Huyu hakuja, huyu amekuja. Sasa huyu asipokuja mchakato wake unaishia hapo hapo. Kwa kuokolewa. Huyu aliamua kuja. Hao aliowaita. Kwenye kuita lazima kuna kuja au kataa. Huyu aliamua kuja. Hao akawahesabia haki. Simona mama naino ndivyo kwenda. Sasa huyu ambaye ameishia hapo hana mpango. Kwa hiyo haendelei na mchakato wa kuhesabiwa haki. Ila huyu aliamua kuja kwa sababu aliowaitwa lazima waje. Huyu anahesabiwa haki. Sasa tunaondoka mpaka. Kwa hiyo hao aliowajua tangu asili hao akawachagua, hao aliowachagua hao akawaita. Alafu alipowaita akataka wahesabiwe haki kwa imani. Sasa kuna mchakato mrefu alipokwisha kuhesabia kwa imani, mchakato wa mwisho ni kufanyaje? Shida mnapenda kila kitu niwamezie hata ambacho ungeweza kujua. Mtanikatisha tamaa kama amujibu tuishie hapa haya maswali. Kwa sababu nataka nione kama tuko pamoja. Soma fungu hilo. Fungu la 30. Anatoka wasome wenyewe waangalie, wasisubiri tusi tuwasomee huko. Nataka na wenyewe wajishughulishe. Kama wajishughulishi tutaendelea na nyimbo kuanzia kesho mpaka fungu linaisha, mpaka kambi linaisha. Ni rahisi kiasi hicho.
Haya, soma fungu hilo. Jioni nimeambiwa ni maswali na nyinyi ndio mmeyaomba. Nyinyi ndio mmeomba kwamba tunaomba maswali na majibu. Kwa hiyo kama mnataka majibu, hebu tuweni ushirikiano. Ninaanza hatua ya kwanza, au siangeke wewe kusoma, nataka nione watu nini waona huku. Nione watu wanajishughulisha kuangalia Biblia, ndicho ninachozungumza. Wasubiri tu mimi niwasomee kama padri. Nataka nione watu wanajishughulisha kuangalia Biblia. Kama una mwanga unatosha, kama una simu watu wajishughulishe. Sioni anayejishughulisha kuangalia Biblia, ni wachache sana. Yeah, au usisome mzee, nataka watu wajishughulishe kuangalia Biblia. Ninaposoma, ninapouliza tuwe pamoja na wewe kaa tu. Kwa hiyo unaona hao aliowachagua, hao aliowajua akawachagua, hao aliowachagua akawaita, hao aliowaita akawahesabia haki. Yako matendo mangapi hapo? Hata mtaki kuniambia yako matendo mangapi? Matatu. Aliowajua akawachagua akawaita akawahesabia haki. Yako mangapi? Nne. Hey, hapo tumeanza kwenda pamoja. Sasa baada ya kuhesabia haki, tendo la tano la mwisho ni nini? Akawatukuza. Akawatukuza. Kwa yako matendo matano makubwa ambayo ili mtu aokolewe lazima ayapitie. Sasa muulizaji wa swali anasema tunahesabiwaje haki? Kupitia mchakato huo tunahesabiwaje haki? Kwa hiyo muulizaji swali, yeye anauliza mchakato unaoanzia kuhesabiwa haki hadi kutukuzwa. Mchakato unaofanyika kuhesabiwa haki hadi kutukuzwa. Ni mchakato gani unaofanyika kuanzia kuhesabiwa haki hadi mtu anatukuzwa? Kwa mjibu wa hili fungu. Kuhesabiwa haki maana yake ni tendo la Mungu kumtangaza mdhambi kwamba sasa hana hatia kwa sababu ameiamini kafara ya Yesu Kristo kama mbadala wa dhambi zake. Hiyo ndio maana ya kuhesabiwa haki. Ni tendo la Mungu, analifanya Mungu mwenyewe. Analifanya mwenyewe. Wewe hujui, wewe umelala, wewe unaendelea na pombe zako, unaendelea kula zaka yake, unaendelea kuvunja sabato yake, unaendelea na uzinzi, unaendelea na usengenyaji. Lakini anachofanya anakutangaza. Sasa jana nikataka kujibu swali, ni refu sana, inaweza kuchukua kipindi kichote. Anakutangaza. Naomba watu watano waje. Yaani nikisema mnachangamka hivi kwa shiriki yangu. Simama hapa zidi zaka. Zidi zaka, msijipange. Zidi zaka. Ovyo ovyo. Zigzag, sio rai, sio duara, zigzag. Sasa, msikasiriki. Wamesha niende wata kasirika. Humo, kuna wachawi. Harafu nyi mnapenda kucheka sana. Humo, kuna wazinzi. Humo, kuna walevi. Humo, kuna wanao kula zaka. Humo kuna wanaotunza sabato. Kwani sisi tulio kanisani sisi tumepona dhambi zote? Si ndio sisi shida kabisa? Sasa Mungu anawaambia malaika na viumbe wa mbinguni kwamba nimesikia shida kasubuhi anazungumza kwamba lile miungu inawakilisha malaika au viumbe wengine wa mbinguni. Mbinguni kuna viumbe wengi. Kama duniani tu kuna viumbe wengi kiasi hiki. Duniani kuna binadamu, kuna sungura, kuna nyangumi, kuna nini, kuna sisimizi. Viumbe wengi duniani. Na mbinguni wako wengi kuliko duniani. Kwa sababu mbingu yenyewe Mungu anakoishi ni kubwa kuliko dunia. Ila sisi viumbe ambao tumepewa tu kuwaelewa ni malaika. Sasa anawaambia viumbe wa mbinguni, anasema mnawaona wale pale. Wale wanaoroga pale sasa hivi usiku, wale wachawi wale. Mnawaona wale walevi pale kwenye kilabu. Eh. Mnaona wale waimbaji wanaoimba pale. Eh. Mnawaona wale wasema pale wanaimba malaika. Eh. Yule tangu leo namtangaza kwamba hana hatia. Kwa sababu nikichunguza kwenye moyo wake,
ile chumba cha ndani cha moyo chokuwa nazungumza jana Shedrack. Nikichunguza kwenye moyo wake, kwenye chumba cha ndani cha moyo wake kabisa. Hata kama ninaona kuna uongo, hata kama ninaona kuna uzinzi bado anafanya, hata kama ninaona kuna uchoyo, lakini ninaona anaiamini kafara ya mwanangu kwamba inamtosha kwa ajili ya dhambi zake. Kwa hiyo tufanye ni huyu hapa anasema. Huyu mnamuona malaika, mnamuona wale, mnawaona. Wale walio pale kwenye makambi, mnawaona. Mnaona wale wainjilisti, mnaona. Kati wale wainjilisti wako pale watano, huyu namtangaza mbele yenu kwamba ameiamini kafara ya mwanangu. Na kwa sababu ameiamini kafara ya mwanangu, hana hatia. Ni rahisi kiasi hicho, ndio kuhesabiwa kwa imani. Rahisi kiasi hicho, hajafanya lolote huyu. Sikiliza. Sasa hili somo la kuchanganya. Hajafanya lolote huyu. Hakuna lolote aliofanya jema. Mungu ana akili nyingi sana kwa mwanadamu, maana Mungu anajua mwanadamu ni dhaifu sana. Tuko kwenye mchakato kutoka kuhesabiwa haki kwa imani hadi uende kutukuzwa na Mungu. Sasa akisha mtangaza hivyo, hapo hapo kunakuja tendo la pili baada ya kuhesabia haki kwa imani. Hapo hapo, hapo hapo, jamani, namna gani? Hapo hapo bado mjasema namna gani? Hapo hapo, yani hapotezi sekunde, anafuatisha tendo la pili, anamtakasa. Kutakaswa ni nini? Ni tendo la Mungu kumtenga mdhambi aliyehesabiwa haki kwa imani kwa ajili ya makusudi matakatifu, makusudi maalum. Kwa hiyo aliyemhesabia kwa imani alikuwa ni mzinzi, alikuwa ni nani? Hapo hapo anamtenga, amemweka kando. Kwa nini amemtenga? Ili amfanyie mchakato maalum wa kuhakikisha hapotei, anaokolewa. Hata usipompa Mungu amini, Mungu ana mpango wa kuniokoa. Hata ukikasirika, Mungu ataokoa watu wake wa dhambi. Yesu mekasirika, huyo ametengwa kuokolewa wakati bado ni mchana. Sasa amemtenga. Sasa nyinyi, nisi amjayabini kafara. Nyinyi hata mkirudi sasa. Maana nyinyi ya kwenu yameishia hapo. Mungu anashughulika na walio kisha kuiamini kafara. Ngoja nikwambie, sio wote tunaosali hapa tumeshaamini kafara ya mwanai. Ila tunaijua ipo. Tunaelewa ipo, tunafahamu ipo. Lakini kwamba Mungu achunguze kwenye moyo aone eti wote hapa tumeiamini kafara kama anavyotaka tuiamini, bado. Hapo ndio inaleta tofauti. Kwa hiyo amemtenga kwa makusudi matakatifu. Kwa ufupi nizungumuze hivyo. Kwa hiyo amemtenga. Lengo lake amhudumie. Sasa simama hapo. Kwa hiyo jambo la kwanza, amemhesabia haki. Simama hapa. Jambo la kwanza, amemhesabia haki. Yaani amemtangaza kwa imani. Sasa amemtenga. Sasa anapomtenga, maana yake amemtakasa. Amemtakasa ndio maana ya kumtenga kwa makusudi maalum, ili ahakikishe anamshughulikia mpaka aokolewe, ili asipotee. Ndio Yesu anachosema kwamba ulionipa hawatapotea hata mmoja, sitamtupa nje hata mmoja. Sasa amemtenga. Lakini kumbuka, huyu mtu bado yuko duniani. Huyu mtu bado kuna pambano kuu linaendelea. Huyu mtu upo uwezekano wa kutenda dhambi na kuanguka. Upo. Huyu mtu upo uwezekano wa kukasirika. Huyu mtu upo uwezekano wa kuvunja sabato. Sabato yeye anajitahidi anatunza, sabato yeye anavunja. Huyu mtu upo uwezekano wa kula zaka bado, hata kama ya leo ametoa, atakayopata kesho anaweza. Huyu mtu upo uwezekano wa kulala bila kuomba. Huyu mtu upo uwezekano wa kuacha kusoma neno. Huyu mtu upo uwezekano wa kuliacha kanisa. Ndipo anaweka kitu kingine. Kuna kuwa na aina mbili za kuhesabiwa haki kwa imani. Kuhesabiwa haki kwa imani kwa awali na kuhesabiwa haki kwa imani endelevu. Maana kwa kuwa anajua bado yule mtu yuko dhambini, anaendelea kumhesabia haki kwa imani kila wakati anamtangaza. Kwa kuwa anapomhesabia haki kwa imani,
hapo hapo akisha muhesabia haki anamfanyaje? Simuniambia akishaweza kumhesabia kwa imani hapo hapo anamfanyaje? Anamtakasa. Kwa hiyo ana Mungu tena ameweka kitu kingine, aina mbili za utakaso, utakaso wa awali na utakaso endelevu. Kwa hiyo anaendelea kumtenga kila siku kwa makusudi matakatifu. Kila siku anaendelea kumtenga, kila dakika anaendelea kumtenga. Lakini bado huyu yuko kwenye ulimwengu wa dhambi. Bado anaweza kaanguka au akasimama, bado hajaelewa chochote, tena bado ana dhambi zake zingine anazozifanya. Sasa akisha kutakasa, mambo ya fatali yatatokea akilini mwako moja kwa moja. La kwanza, akisha kutakasa tu, la kwanza, we mwenyewe kwenye moyo wako utajisikia hamu ya toba. We mwenyewe. Yani hakuna atakaye kulazimisha, utajisikia tu, unatamani kutubu dhambi. We mwenyewe, utajisikia unatamani kuacha dhambi. Dhambi unayoitenda ni matokeo ya kwamba hakumbe nimetakaswa tayari. Na pili, wewe mwenyewe kwenye moyo wako utajisikia unapenda kuwatanguliza wengine. Inakuja automatically hilo. Halihitaji nguvu. Yaani akisha kutakasa tu, hilo linafuata. La tatu, wewe mwenyewe kwenye moyo wako utajisikia uliyekuwa unamchukia unaanza kumpenda, kumsamehe. Yaani ule wadui unaanza kuisha tu wewe mwenyewe kwenye moyo wako. Hizo dalili ya kwamba umetakaswa. Inakuja wewe mwenyewe. Wala ujilazimishi kwamba mchungaji alihubiri niwapende maadui, sasa ngoja nianze kuwapenda. Yani ni wewe mwenyewe inakuja. Sasa huyu mtu bado ni mdhambi. Sikilizeni. Amemtenga kwa makusudi matakatifu, makusudi maalum. Mungu Baba amekaa pale. Mnanielewa sasa nazungumza? Si mnaona kile kiti? Kwa hiyo tujifanye Mungu Baba amekaa pale. Kwa kuwa amemtenga kwa makusudi maalum, amemtakasa. Kwanza anamhesabia haki, pili anamtakasa. Akimaliza kumtakasa, kwa kuwa alipomtakasa jambo moja lililojitokeza kwenye moyo wake ni toba, huyu mtu bado ana dhambi, inabidi Yesu aondoke, aende kwa Mungu Baba, sasa ampatanishe. Kwa hiyo unakuja mchakato wa tatu unaitwa upatanisho. Kwa hiyo amemwacha kule, yule mtu bado hajafaa kuja kwa Baba. Baba ni mtakatifu sana. Baba hakaribiani na dhambi. Yule mtu bado ana dhambi zake. Hata kama ametengwa kwa makusudi matakatifu, ndio ametubu, lakini hajapatana na Mungu Baba. Na si kwamba Mungu Baba hampendi yule mtu, ila Mungu Baba anasubiri tu Yesu aje ampatanishe kwa hamu. Mungu Baba anasubiri sana yule mtu aje hapa kwa hamu. Kwa hiyo Yesu anakuja kumpatanisha. Kwa hiyo unakuja mchakato mwingine unaitwa upatanisho. Anampatanisha. Baba unamuona? Baba unamuona yule? Yesu unajua maisha ya mimi kafara yangu. Hii mikono ilitoborwa kwa ajili yake. Na amesha tubu dhambi yake. Na anaendelea kutubu. Naomba umpokee. Ndio maana nasema fungu nasema ameketi mkono wa kuume akituombea. Kwa hiyo amekuja kumpatanisha kwa Baba. Chumba cha patakatifu cha pili. Sasa anapomaliza kumpatanisha, kwa kuwa Mungu anamuamini sana, anamkubali sana huyo Yesu Kristo, hawezi kumkatalia ombi lolote. Ndipo unafuata mchakato wangapi? Wangapi? Watatu, kuhesabiwa haki, kutakaswa, kupatanishwa. Unafuata mkakati wangapi? Wanne, unaitwa kumrejesha mdhambi kwa Mungu. Urejeshwaji unafanyika. Kwa kuwa alisha mpatanisha kwa Baba, sasa anamrejesha kwa Baba. Haya yanafanyika kwa imani, na wewe unakuwa unaendelea mambo yako duniani. Kwa hiyo anamleta kwa Baba. Anapomleta kwa Baba hapa, kwa kuwa alishapatanishwa na amerejeshwa. Kurejeshwa maana yake ulikuwepo ukatoka, sasa inabidi urudi. Alikuwa mtu wa Mungu akatoka huyu kwa sababu ya dhambi, sasa inabidi anamrejesha. Ndio huo unaitwa urejeshwaji. Urejeshwaji. Sasa akishamrejesha nyumbani kwa Mungu, ndiye imeandikwa kwamba hao akawachagua ili yeye Yesu Kristo
awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sasa anapomrejesha kwa Mungu, Mungu akifika anamkubali, anasema umemleta yeye, basi muingize kwenye familia yangu. Kwa hiyo anaingizwa naye kwenye familia ya Mungu. Ameingia tayari kwenye familia ya Mungu. Sikiliza. Tunatakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunahesabiwa haki kwa imani. Tunapatanishwa na Mungu kwa mauti ya Yesu Kristo. Sio kama hivi ndivyo tema kama mtakumbuka wote, hakuna naye angeka kuviandika. Narudia. Tunatakaswa kwa damu. Tunahesabiwa haki kwa imani. Tunapatanishwa na Mungu kwa mauti ya Yesu Kristo. Sasa akishatupatanisha, tunaingizwa, tunarejeshwa hapa kwa Mungu. Tukija Mungu akatupokea, ana tuweka katika familia ya Mungu. Sasa pale kwenye familia ya Mungu, Mungu anafanya kitu fulani kwetu. Tukifika hapa kuna kaka mkubwa, maana ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Tukifika hapa, kaka mkubwa anatuambia, hapa nyumbani kwa Mungu huwa tunaomba. Tunaanza zoezi la kuomba. Hatuombi ili tuokolewe. Mchakato wa kuokolewa ushafanyika. Tunaomba ili tukue katika neema. Tuzidi kukua katika neema. Hapa kwa tunasoma neno. Kwa utajikuta tu unapenda kusoma neno. Maana ndio maisha ya nyumbani kwa Mungu. Hapa huwa tunatoa zaka. Kwa hiyo tunakuta tu unakazana tu, unajikuta tu unatoa zaka. Maana ndio maisha ya nyumbani kwa Mungu. Lakini kumbuka bado yuko duniani, Mungu anajua kabisa hapa unaweza, hata kama amesha kuweka hapa, unaweza kuanguka. Hapa huwa tunahudhuria kanisani. Hapa huwa hatuzini. Kwa hiyo unafundishwa ukiwa nyumbani kwa Mungu, ndio naitwa kuukulia wokovu. Sasa unaukulia wokovu kuitafuta tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu ni kamilifu sana. Yaani kama ni safari ya kwenda huku, ni mpaka Kahama, ni mpaka Shinyanga sijui, ni mpaka Dar es Salaam, hautaufikia ukamilifu na tabia ya Mungu ilivyo kamilifu. Kwa hiyo kinachofanyika kiwa hapo hapo alipo nyumbani kwa Mungu, anakuwa katika neema siku kwa siku. Anakuwa katika neema siku kwa siku. Anakuwa katika neema, anapiga hatua kuielekea tabia ya Mungu. Anakuwa katika neema. Wakati mwingine anashindwa, wakati mwingine ana mark time, asongi mbele, wakati mwingine anarudi nyuma kukua katika neema, wakati mwingine anasonga mbele, ili aifikie hiyo tabia ya Mungu kamilifu sana, ambayo inafika sijui mpaka huko Zanzibar, na kamwe hataifikia. Sasa anapoendelea kukua katika neema, anapofika hapa, bado mbali sana kuifikia tabia ya Mungu, mauti inamkuta. Mauti ikimkuta, Mungu mwenyewe ndiye anajua kiwango cha mtu anachopaswa kukua katika neema. Na kwa kuwa alishaingia katika familia yake, mauti ikimkuta hapa, bado anaendelea safari ya kukua katika neema, huyo atapata uzima wa milele. Hata mkinyamaza msisemeni amina, atapata. Mmechukia asipate pata. Sasa hapa nyumbani kwa Mungu, ili huyu mtu akue katika neema, Mungu anafanya jambo jingine. Maana anajua ile kumfundisha tu kwamba hapa watu natoa zaka, ile kumfundisha tu kwamba hapa watu naomba, anajua huyu hawezi. Si mnakumbuka walikuja hapa wengi? Si mnakumbuka walikuja wengi? Mnaona hao tuna mpango nao? Wala hao mkuu hana mpango nao, maana hawakuiamini kafara. Kwa hiyo hawashughulikii. Ila kisha yamini kafara tu anashughulia. Sasa ili kumwambia tu kwamba hapa huwa tunaomba, tunasoma neno, haitoshi. Ndipo Mungu anampatia aina
ya neema maalumu. Yani kuna aina tano za neema. Tuna neema ya jumla, tuna neema bwerele, tuna neema maalumu, tuna neema rahisi. Ningine nimehesabu maana ni sikuandaa somo hilo. Haraka haraka kinafikiri tuna aina tano za neema. Neema ya jumla, neema bwerele, neema ya sheria, so okay, nimekumbuka. Ndivyo grace. Alafu tuna neema maalumu. Sasa neema ya jumla ni ya watu wote. Mungu amewapa neema wote. Wezi Mungu anawapa neema, anaenda naiba anarudi, wote wanaotoa zaka, wasiotoa zaka, wote kwenye maduka wanauza, ile neema ya Mungu inaitwa neema ya jumla. Wote sokoni, huyu hapa akipata anatoa zaka, wewe utoi, wote mtauza. Mvua ikinyesha na nyesha hapa na hapa, kwa wabaya, hata mchawi kwenye shamba lake mvua inanyesha. Hata mchawi, mtoto wake anafunga ndoa, hata yani wabaya na wema wote Mungu anawapa mibaraka. Ile inaitwa neema ya jumla. Halafu kuna neema bwerele. Neema bwerele ni neema rahisi, kwamba hata ni tunaokolewa kwa neema, hata nisipotunza sabato iko moyoni tutaokolewa. Hiyo ni neema rahisi ambayo haiokoi. Halafu tuna neema ya kisheria, kwamba usipofanya hiki hautaokolewa, usipofanya hiki hautaokolewa, ambayo ndio inaangukia walivitoa sabato wengi. Wanadhani kwamba wasipotoa zaka hawataokolewa, wanadhani kwamba wasipoomba sana hawataokolewa, wanadhani kwamba wasipohudhuria makambi hawataokolewa. Na hivyo wanajidanganya, wanahudhuria makambi ili waokolewe, kumbe ni kupotea. Wanajidanganya, wanatunza sabato ili waokolewe. Hiyo ni neema ya kisheria na ipeleki mbinguni. Lakini kuna neema maalumu ambayo wanapewa walioiamini kafara ya Yesu Kristo pekee, ambao wameshafanywa michakato ambayo nimeizungumza hapa, wamefika nyumbani mwa Mungu. Hawa wanapewa hii neema moyoni, ndio inayowawezesha kufanya hayo yasiyo hayo wanayoyafanya. Maana Yesu Paulo anasema si mimi nitendaye, bali ni Kristo akae ndani yangu. Kwa hiyo neema maalum inamwezesha. Naomba unijishikie. Uko kwenye mawazo mengine. Naomba unijishikie hapa, nyie naenda kazi yenu. Naomba msaada. Hai. Neema maalumu. Sasa unapofika nyumbani kwa Mungu, nishikie mike. Huyu ameshafika nyumbani kwa Mungu. Sasa tendo la Mungu kukupatia neema maalumu ndio linaitwa kutukuzwa. Mnanielewa? Hao aliowahesabia haki akawatukuza. Kwa nini inaitwa kuwatukuza? Kuna aina mbili za kutukuzwa kwenye Biblia. Aina ya kwanza ni ile Wakorintho wa kwanza 15, kwamba huwa kufa utakapovaa kutokufa, basi mauti iko wapi? Imeshindwa. Hiyo ni aina ya mwisho ya kutukuzwa. Glorification, kupewa mwili usioharibika, kuokolewa milele zote. Lakini tuna aina ya pili ya kutukuzwa, ambayo tunatukuzwa bado tukiwa duniani, kwa kuwa tumefika tayari nyumbani mwa Mungu, tumefanyiwa huu mchakato. Sasa kwa kuwa tumefanyiwa huu mchakato, Mungu anatutukuza kwa kutupatia neema yake, ili hiyo neema ituwezeshe kushinda dhambi na majaribu. Ndio sababu kile ulichokuwa unakipenda sasa unaweza kukichukia, na kile ulichokuwa unakichukia sasa unaweza kukipenda. Ulikuwa unapenda pombe, sasa unaichukia. Ulikuwa unachukia kutoka sabato, sasa unapenda. Ulikuwa unachukia maadui, sasa unawapenda. Sasa anakupa ile neema ili ikuwezeshe ndio kutukuzwa, ikupe nguvu za kiroho za kuweza kushinda hiyo dhambi. Ndilo fungu letu kuu. Nanyi mtapokea nguvu akisha kujia juu yenu hiyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akisha kuja hapo, kafika hapo, unapewa Roho Mtakatifu ili akupe hiyo neema maalumu, ndio sasa itakuwa inakuongoza na kukusukuma. Ukiamka asubuhi, neema maalumu inakwambia kumbuka kuomba. Muone. Ukipata shilingi 10,000, neema maalumu inakwambia toa zaka. Anaenda mwenyewe. Mnapenda kucheka hata sio shekwa. Ehe. Haya. Ukitaka kulala inakwambia hujasoma lesoni, anasoma. Neema maalumu inakusukuma. Ikifika sabato, neema maalumu inakwambia wahi sabato. Yaani haendi kwa nguvu zake. Makambi yakifika, neema maalumu inakwambia toa sadaka ya makambi. Yaani haendi kwa nguvu zake. Anapelekeshwa na ile neema maalumu. Ila yeye anakuwa anaona kana kwamba anaenda kwa akili zake. Kumbe ni ile neema ikayo ndani yake, neema maalumu ambayo anapewa mtu baada ya kupewa Roho Mtakatifu ndani yake.
Kwa hiyo kwa ufupi, huo ndio mchakato wa kuokolewa. Hebu tuanze, asante nazo karudi, wewe usiri bado. Hebu tuanze sasa. Hebu tuanze sasa. Tuanzie kuhesabiwa kwa imani. Anahesabiwa kwa imani, akimaliza. Ah, mesau, rudi hapo wakumbuki. Rudi hapo wakumbuki. Alihesabiwa haki kwa imani, Mungu akamtangaza kwamba ameiamini kafara Yesu Kristo na hivyo hana hatia. Haisabiki tena kwamba ana hatia kwa sheria aliyovunja. Mungu akamtakasa, akamweka hapa. Na unaona, nikumbuke kitu fulani niwaambie, unaona? Wamegawanyika hawa watatu katika utendaji. Anayehesabia watu wake kwa imani ni Mungu. Anayetakasa ni Mungu. Anayepatanisha kwa Baba ni Mungu Mwana. Anayerejesha ni Mungu Mwana. Anayetukuza ni Roho Mtakatifu. Unaona alivyogawana katika mchakato wa kumwokoa mwanadamu? Ila mna akili kabisa kabisa. Si mtayakumbuka yote? Kabisa yote yote kabisa. Kabisa mko vizuri. Amina mzee kwa uwezo wa Mungu. Sikilizeni, msilidanganye mtayakumbuka. Hili somo ni gumu. Musione mimi nalieleza hivi ukasema utalikumbuka. Unatakiwa uandike. Ambaye andike asijidanganye, akili ya mwanadamu ilishashuka viwango vya kumbukumbu kwamba ataeleza hivi ninavyoeleza vizuri kabisa, naye afundishe wengine awasaidie. Sasa ametakaswa, ametakaswa. Sasa Yesu Kristo ameenda kumpatanisha. Mungu amemkubali. Kwa hiyo amemrejesha kwa Mungu. Akifika hapa kwa Mungu, Mungu anamtukuza. Roho Mtakatifu anamtukuza, anampa neema maalumu. Kwa sababu amekuja hapa kwa Mungu, anafundishwa na Yesu Kristo, kaka yake mkubwa. Mtu mmoja ajanisaidie mwingine. Ndipo unakuja mchakato wa mwisho kabisa, ili mtu huyu afae kuokolewa na kuingia mbinguni. Mna naikuja? Hivi mna nisikiliza? Au mmefurahi sana? Okay, anawapita nishikie maiki. Sasa akishafika hapa kwa Mungu, amemrejesha, ameingizwa tayari katika familia ya Mungu. Roho Mtakatifu amemtukuza kwa kumpatia neema, na ameendelea kukua katika neema. Akiwa pale nyumbani kwa Mungu, anapewa tabia ya Yesu Kristo, ndilo vazi la Yesu Kristo. Kwa hiyo anapewa. Vazi la Yesu Kristo, tabia yake. Ila huyu mtu hapa amevaa koti, si ndio hivyo? Ndani ana koti. Amniende ndani ana koti. Maana ni mwanadamu mdhambi. Kwa hiyo ndani ana dhambi zake kama kawaida. Ni mdhambi bado. Ndani bado ni mdhambi, maana Adamu alianguka tayari. Na akarithi mwili wa dhambi wa Adamu. Akarithi ile tabia ya Adamu. Kwa hiyo haikwepeki, kila mwanadamu ni mdhambi. Sasa ili Mungu asione ile dhambi yako, udhambi wake. Kwa hiyo na shati lake limelifisha kabisa. Kwa hiyo kinachoonekana ni koti langu. Akifikia hapo, Mungu Baba amekaa hapo, ndipo anapitishwa katika hukumu ya upelelezi, ili ashinde hukumu ya upelelezi. Sasa Mungu anapohukumu, kumbuka jana niliwaambia tunaokolewa kwa neema, lakini tunahukumiwa kwa matendo. Sasa Mungu anapohukumu, haoni tabia ya huyu, kuna shati lake lilivyo, unaona? Badala yake anaona tabia ya Yesu Kristo juu yake. Kwa hiyo
Kwa kuwa tunasema Yesu Kristo yuko ndani yake na yuko ndani ya Yesu Kristo, maswali anayoulizwa huyu kwenye hukumu ya upelelezi inayoendelea mbinguni katika kiti cha hukumu cha Mungu. Kumbuka kiti cha hukumu cha Mungu ndio kiti cha enzi cha Mungu, ndio kiti cha rehema cha Mungu. Yesu anapompatanisha mdhambi ni kiti cha rehema. Yesu anapomrejesha mdhambi ni kiti cha rehema. Lakini pofika saa ya hukumu ya upelelezi kinabadilika, kinakuwa kiti cha hukumu. Hicho hicho kiti kimoja. Sasa haonekani tena huyu shati lake, badala yake hii ndio inaonekana. Kwa hiyo hapa sasa kwenye hukumu ya upelelezi huyu Mungu, kwa sababu ndiye hakimu, maana anasema yeye ndiye atahukumu ulimwengu wote kwa mujibu wa Danieli sura ya 7, ndipo anakuwa Mungu anamuuliza, kumbuka tunahukumiwa kwa maneno, tunahukumiwa tunahukumiwa kwa sheria ya Mungu, tunahukumiwa kwa neno la Mungu, tutahukumiwa kwa maisha ya Yesu Kristo. Maisha yetu yatapimwa na Yesu Kristo. Je, viliendana? Sasa huyu tayari na tabia Yesu Kristo ndiye amevaa, ya kwake ya ndani haionekani. Kwa hiyo kwa kuwa ya kwake ya ndani haionekani, kwa hiyo Mungu anamuuliza atakayejibu maswali kwa niaba ya huyu sasa ni Yesu Kristo mwenyewe. Amri 10. Je, uliwahi wewe Yesu Kristo umewahi kuzini? Anasema no. Je, wewe Yesu Kristo ndiye naye kuona hapa? Huyu amejificha ndani ya Yesu Kristo na uhai wake umefichwa kwa imani, kwa sababu ameshafanyiwa ile mchakato. Amri zote Yesu hakuwahi kuvunja. Maisha ya Yesu yalikuwa makamilifu. Neno la Mungu Yesu alifuata kama lilivyo. Kwa sababu hiyo basi huyu anapita salama kabisa katika siku ya hukumu ya upelelezi. Hebu soma Warumi 8 mstari wa kwanza uone fungu linachosema. Moja Ufunuo, soma Warumi 8 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza unasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Unaona, kwa kuwa huyu alikuwa katika Kristo Yesu, unaona hahukumiwi adhabu, ila amehukumiwa tayari kwamba huyu anaingia mbinguni. Na ukishafika hapa ndio jina lako kwa Mungu hapa, ukafanyiwa mchakato, ndio jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Mungu hana daftari la kuandika asubuhi jioni akafuta majina ya watu, kwamba asubuhi ameniomba nimwandike kwa uzima wa milele, saa 5 ametenda dhambi amekasirika nimfute. Mungu hana hiyo. Akisha kuandika, amekuandika. Kama hujaandikwa, hujaandikwa. Asante. Mpaka ufanyiwe mchakato. Unaandikwa, yani basi sasa hakuna adhabu. Yani hukumu inapokuja kufanyika, ameuliza hapa pasta swali zuri. Unaandikwa baada ya hukumu ya upelelezi au kabla? Unaandikwa kabla. Maana hukumu ya upelelezi wanaingia watakatifu peke yake waliopitia huu mchakato, ili Mungu authibitishie ulimwengu kwamba hawa waliamini kafara yangu. Ndio sababu imeandikwa hakuna hukumu ya adhabu katika hawa walio ndani ya Kristo Yesu. Hukumu ya upelelezi inahusu wa dhambi. Kwa hiyo si wamerudi hapo? Simuona hao wamerudi mapema? Simuliwaona hapa jamani? Hawakuamini kafara, wamewara waingii humu. Wanaenda kutafuta ni kwenye hukumu ya upelelezi. Hawafai hata kuulizwa lolote. Kwani simeandikwa hivyo? Soma Ufunuo 11 mstari wa kwanza na wa pili. Simeandikwa hivyo Ufunuo 11 mstari wa kwanza na wa pili? Hebu andika, soma hilo. Ufunuo 11 mstari wa kwanza inasema, nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujudiao humo. Fungu la pili, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje wala usiipime. Unasikia? Behewa iliyo nje ya hekalu uiache wala usiipime hiyo. Usihangaike nayo. Kwa maana mataifa wamepewa hiyo. Nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Eh, usiona behewa iliyokuwa hapa irudi tu. Wale wengine walirudi. Alafu huyu mmoja ambaye mimi ni kafara ndiye anashughulikiwa na Mungu mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo hukumu ya upelelezi hawaingii
waovu wanaingia watakatifu peke yao. Ila hukumu ya utekelezaji wanaingia waovu na wema. Na mara nyingi hiyo ndio tumefundisha. Alafu hukumu ya uthibitisho wanahukumiwa waovu na wema. Kwa hiyo hukumu hizi tatu ya uthibitisho, waovu wanahukumiwa na wema wanahukumiwa. Hukumu ya utekelezaji, waovu wanahukumiwa na wema wanahukumiwa. Ila hukumu ya upelelezi wanaingizwa watakatifu peke yake ili Mungu audhirishie ulimwengu kwamba hawa walikuwa wake kweli kweli. Sasa swali nilikwepa jana kulijibu, swali limechukua muda wote. Je, tunahesabiwa haki kimchakato namna gani? Mchakato wa kuhesabiwa haki uko hivyo mpaka hadi mtu anakwenda mbinguni. Amina. Sasa swali hili lingine la Zaburi 149 muda umeisha, tutalijibu kesho kwa neema ya Bwana. Kama umepata swali kwenye maelezo yangu, basi utaandika tena. Nadhani muda umeisha, hautoshi kuongeza swali jingine. Ya, bado tuna dakika tatu, muda umeisha, hautoshi.